Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa online clinic. Wahenga walisema wakati ni ukuta, na mimi bila kupoteza muda nataka niende moja kwa moja kwenye kitu ambacho nataka tuzungumzie leo. Ni hakika mtakubaliana na mimi kwamba hakuna kitu kinawafurahisha wanandoa kama kupata watoto. Watoto ni furaha ya ndoa, ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini je, tumewahi kujiuliza jinsi gani watoto hawa wanapatikana na jinsi gani ya kuilea ile mimba ili mtoto apatikane kwa salama? Leo hii nataka tuzungumzie kuhusu mambo kadhaa ya msingi wakati wa ujauzito. Na jambo lenyewe ni kuhusu mahudhurio ya clinic wakati wa ujauzito. Wanasayansi pamoja na watu wa afya, watu wa shirika la afya duniani waliweka mahudhurio machache zaidi ambayo mama anatakiwa kuhudhuria wakati wa ujauzito. Na mahudhurio yenyewe yalikubaliwa kuwa yawe mahudhurio manne katika safari nzima ya mama mpaka anapojifungua. Sasa leo hii nataka tuzungumzie kuhusu hudhurio la kwanza la mama mjamzito wakati wa ujauzito. Ni mambo gani mama anaweza kukutana nayo katika hudhurio la kwanza la kliniki wakati wa ujauzito? Leo nataka tuzungumzie kwa kifupi sana, kwa hivyo nitafupisha maelezo ili tuweze kuelewana haraka. Kitu cha kwanza ambacho mama atakutana nacho ni mhudumu ambaye atauliza kuhusu historia ya ujauzito ama historia ya uzazi kabla ya hudhurio hilo kwa siku hiyo. Hapa nazungumzia aidha mama amewahi kuwa mjamzito ama hajawahi kuwa mjamzito, na kama amewahi kujifungua au hajawahi kujifungua. Mhudumu wa afya atachukua historia fupi na details chache za mama pamoja na kumpima vipimo vya kawaida kama urefu, uzito pamoja na pressure ya mama kabla ya kumfungulia kadi ambayo litakuwa linaonyesha maendeleo ya ujauzito wake. Lakini yote kwa yote, kuna jambo la muhimu zaidi ambalo mhudumu wa afya atafanya, nalo ni kuhakikisha kama kweli mama ana ujauzito. Hivyo itampasa mhudumu kuchukua sample ya damu na kwenda kuipima maabara kwa ajili ya kuhakikisha kama kweli mama ni mjamzito. Kipimo cha damu huwa kinachukuliwa kuhakikisha kama mama ni mjamzito kwa kupima kiasi cha human chorionic gonadotrophin hormone ama HCG. Lakini pia huwa kinatumika, sampo hii ya damu huwa inatumika kupima vipimo vingine kama vile wingi wa damu wa mama, yani hemoglobin, pamoja na group lake la damu. Kitu kingine ambacho mama atatakiwa kuulizwa ni kuhusu siku zake za mwisho za hedhi. Maana yake ni mara ya mwisho, lini mara ya mwisho alipata hedhi. Ataulizwa kuhusu tarehe ya mwanzo ya yeye kupata hedhi mara ya mwisho. Hii itamsaidia mhudumu kujua kwamba mama ana ujauzito wa muda gani. Lakini pia huwa inatumika kutambua siku ya matarajio ya mama kujifungua, yani kitaalamu inaitwa expected due date ama estimated due date EDD. Lakini endapo mama amesahau siku hii, basi atahitajika kupima kipimo cha ultrasound ili kugundua gestational age yake, yaani umri wa mimba tangu ilipoingia. Vipimo vingine ambavyo vinaweza kuchukuliwa ni pamoja na protini katika mkojo ambayo huwa inasaidia kugundua kiasi cha pressure cha mama, pamoja na magonjwa mengine ambayo huenda yakahatarisha afya ya mama wakati wa ujauzito. Jambo lingine ambalo litafanyika wakati wa hudhurio la kwanza, na hapa ndio umuhimu wa mwenza unapokuja, ni kwa mama kupewa ushauri na saha kuhusu virusi vya ukimwi. Yeye na mwenza wake watatakiwa kuchukua ushauri na saha kutoka kwa mhudumu wa afya pamoja na kupima VVU. Lakini kama ikitambulika kwamba mama amepata maambukizi, basi atatakiwa kuanza dawa. Na kama alikuwa tayari ana maambukizi na yuko katika dawa, basi atashauriwa namna gani ya kuendelea kutumia dawa wakati wa ujauzito. Jambo la nne ambalo litafanyika ni ili linafanywa pamoja yeye na mwenza wake, ni kupewa elimu juu ya jinsi gani, namna gani nzuri ya kuilea mimba wakati wote wa ujauzito. Atapewa ushauri kuhusu vyakula wakati wa ujauzito, atapewa ushauri kuhusu usafi na kadhalika. Baada ya hapo, mama atapewa tarehe ya kurudi tena kliniki. Kwa kawaida hudhurio la kwanza huwa linatakiwa kufanyika ndani ya wiki ya 8 mpaka wiki ya 12, na hudhurio la pili litafanywa katika wiki ya 20 mpaka 24. Hivyo mama atatakiwa kurudi tena wakati mimba yake imefikia umri wa wiki 20 mpaka 24.
Na kwa leo naomba niishie hapo. Nilitaka kuzungumza kuhusu hudhurio la kwanza la kliniki la mama mjamzito. Panapo majali watukutane wakati mwingine. Mimi ni muuguzi wako makini Taimur Abdul Aziz. Mpaka wakati mwingine, alamsik. Na kwa ndugu zangu wa Islam, Ramadan Karim.